Mbele yenu ni darasa la kwanza. Tuko na shairi lenye mada mwalimu wangu. Karibuni. Mwaka huu ukeisha, darasa hili naacha. Mwalimu wangu Big Grace, wewe sitakuacha. Darasa hili naacha, lakini mwalimu simwachi. Mwalimu wangu Big Grace, wewe sitakuacha. Nasikia unabaki kuwafundisha wengine. Mimi sitaki ubaki, tusonge nawe kwengine. Nakutaka kabisa mwalimu wangu Big Grace. Wewe ninakupenda, tena sitakuacha. Nakutaka kwa dhati kwa sababu umenifundisha vizuri. Asante sana mwalimu, mwalimu wangu Big Grace, wewe sitakuacha. Asanteni.